tuna furaha kwa sababu tumeona wale watapeli walikuwa katika serikali iliyopita Ijumatatu Ijumaine watapelekwa kotini. Tunaomba EACC waweze kuharakisha ili wale wote ambao wametanjwa, wale ambao walipora mali wakati serikali iliyopita ilikuwa inaenda nyumbani, waweze kustakiwa na hiyo mastaka ikamilizwe haraka iwezekanavyo ili wawekwe ndani, because we must be able to have a culture of fighting corruption and grand corruption in that matter, because hao wamefanya ile tunaita economic crimes, wameipa pesa ya wananchi bilioni 15, na ndio tumeshukuru serikali ya rais na wewe naibu wa rais ya kwamba yule alikuwa minister wa finance atawekwa ndani, yule alikuwa PS wa finance atawekwa ndani, yule ambaye alikuwa katika ile mambo ya telecom watawekwa ndani. Lazima mali ya Wakenya ichungwe sawa sawa, na tunashukuru rais kwa yeye aongei maneno ya kuongeongea tu, is acting on the matters corruption, na tunamuomba akanyangie hapo ili serikali na nchi yetu iweze kukaa sawa sawa. Yale wengine ambao huyu jamaa ambaye anasemanga kura inaipiwa kila mara, Raila Odinga, you want us to go for a referendum. We are not ready for any referendum in the Republic of Kenya. Tunaomba rais yafanye kazi ili vijana wetu wapate kazi, ili viwanda viongezeke, ili shilingi ikue sawa sawa. Tumeona unga imeteremuka, lakini sasa Juraira ameona unga imeteremuka, sasa anafikiria aambie wananchi wa Kenya ati tuende referendum. Muko tayari kwenda referendum? Muko tayari kwenda referendum? Sisi hatutaki kwenda referendum. Mheshimiwa naibu wa rais, tafadhali ambia rais, we are not ready, Kenyans are not ready for any referendum in the Republic of Kenya. Uchaguzi ni ya 2027 ambao sisi zote tutajiunga tena pale, tunyorosha yeye tena timu yake pamoja na Karonzo, tuunde serikali ya 2027 2032. Si ndio hiyo? Si ndio hiyo?